mpaka kesho kutwa. Lakini nataka tu musikie haya. Kwa miaka hiyo ine, ni watoto 16,528. Watoto wa university ambaye tumepea basari ni watoto 1,938. Tertiary colleges, yani yale mashule ya kiufundi, polytechnics, teachers training colleges, KMTCs, tumepatia watoto 4,091 basaris mpaka sai. Sasa ndugu zangu, wale wa kutembea na kuambia mama amekula pesa zenu, mama yenu anakaa wakula? Eh? Hata ile rangi wa mama wanapaka midomo hii hata nimeshindwa kununua, manake mara mingi mimi natumia pesa zenu kuwafanyia watoto wengine, narudi kwa mfuko yangu kuwasomesha. Mama wenu ni mama wa kupigiwa simu saa 6 usiku kuambia mama tumevamiwa, tusaidie. Sasa ni rangi nitaweka mdomo ama ni gari nitashukua na kukimbia? Wanasemanga mimi sina shida na wale wanapaka mdomo rangi, wapake sio, lakini mama ya kufukuzana na wanaume ana hiyo time? Bure utakuwa unapaka mdomo rangi, jamaa wamekuasha. Na pia vile naarifiwa, mzee alisema mimi ni mrembo tu vile niko, nikasema basi. Kama yeye amesema, nani mwingine anataka aone? Iko. Na kila kiumbe kimeumbwa na Mungu ni mrembo. Kila kiumbe. Kwa hivyo ndugu zangu nasema hivi, nimesimama mbele zenu kwa heshima na unyenyekevu. Niwaambie kama binadamu wale wengine wote, pia mimi niko na udhaifu wangu. Kwamba kuna yale tu mengi mungependa nifanye, mengine sijafanya, labda mengine nimefanya kwa njia ambayo haijawaridhisha. Naomba kwa yale nimefanya mazuri, naomba mnipongeze.